anasema katika utimilifu wake sisi sote tulipokea na neema juu ya neema. Ni neema moja hiyo? Hapana. Anasema ni neema juu ya neema. Hii neema ya kwanza na hii neema inayokuja juu ya neema nyingine ni ipi? Kazi ya hii neema ya kwanza ni ipi? Nimeisema pale mwanzo. This general grace is to make everyone for God. Everyone for God. But this specific is it has a certain work, ina kazi maalum. Na ili ujue hii kazi ya neema inayosemwa ni neema lakini iko juu ya neema, ili ujue hii kazi ya hii neema, twende kitabu cha Waibrania sura ya 4 mstari wa 14 mpaka wa 16. Basi iwapo tunaye kuhani mkuu, iwapo tunaye kuhani mkuu aliyeingia katika mbingu, aliyeingia katika mbingu, Yesu, Yesu mwana wa Mungu, na tuyashike sana maungamo yetu. Sawa. Kwa kuwa hamna kuhani mkuu aliyeweza kuchukuana nasi ndio katika mambo yetu ya udhaifu. Sawa. Bali yeye alijaribiwa sawa sawa na sisi. Sawa. Katika mambo yote. Sawa. Bila kufanya dhambi. Sawa. Basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri. Kwa ujasiri. Ili tupewe rehema. Rehema. Na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Kuna mtu amesikia? Neema ya kwanza ni kwa ajili ya nini? For all. Nilisema hii neema ni ya kila mtu. And if you rely in that grace, ndo maana utaona kuna watu wanaweza wakaishi maisha ya neema huko wanatenda tu dhambi. Ah no, we are in the grace. We are in the grace. Don't tell us we are in the grace. God can provide even in a grace. No, no, no. Hii neema nyingine anasema utaikaribia kiti cha neema ili upate neema itakayo kusaidia wakati wa uhitaji. So hii neema juu ya neema inaenda mbali zaidi. Na angalia usije ukawa umepungukiwa na kitu kinachoitwa nini? Neema ya Mungu. Na aina ya neema uliyoipokea, kuna neema ya jumla. Kuna neema ambayo unaipokea kwa sababu ya kukusaidia wakati wa mahitaji. Kwa sababu ya kile Mungu alichokubebesha. Kwa sababu ya neema Mungu aliyokubebesha, kuna aina ya neema. Kwa sababu ya kitu ulichobebesha, kuna aina ya neema lazima uhitaji. Kuna aina ya neema lazima ukubali kuitafuta. Hii na gharama yake. Hii anasema lazima ukubali kukikaribia hicho kiti cha neema ili upate rehema. Kwa sababu umekisogelea mwenyewe, anasema utakisogelea. There is a price to pay. You will have mercy and you will have grace to sustain you. Kwa fundisho lote la neema linalokulemaza, it's a fake teaching. Litakulemaza katika kiwango ambacho kile Mungu alichokusudia kitokee kupitia wewe kisikae kutokea. Kwa sababu kuna aina ya watu tumewasoma kwenye Biblia walipata neema si kwa sababu ni free. Na ndio kazi yangu leo ni kuonyesha hapa. Leo tutaangalia watu Mungu aliowapa neema kwenye Biblia. Kwa hii neema tunayoisema hapa. Neema juu ya. Mtu kama mtu wa kwanza ambaye Biblia inatuonyesha alipata neema ni mtu anaitwa Nuhu. Anasema naye Nuhu akapata neema mbele za Mungu. Ndipo Mungu anamwambia tengeneza safina, akatengeneza safina ikakaa. My question is, do you think that no yeye ndo alikuwa mwenye haki peke yake at that time? No, walikuwa wengine. Kilichompa yeye neema juu ya neema ni nini? Angalia mstari wa 8 na wa 9, anasema nini kuhusu Nuhu? Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Mstari wa 9, hivi ndivyo vizazi vya Nuhu. Sawa. Nuhu alikuwa mtu wa haki mkamilifu katika vizazi vyake. Nuhu alikwenda pamoja na Mungu. So what force his grace upon grace? You can see the answer there. Naenda na watu
najua wengi mafundisho ya neema yametulemaza. Do you think that God is there? Is there? Is there to wash your sin and to make you run? You run in life. Biblia inasema Noah alipata neema machoni pa Mungu. Lakini ukumbuke, he was not only a righteous man. Walikuwa na watu wengine. Hallelujah. Hivi unajua kama ukimhesabia yeye ndio mwenye haki peke yake ni uongo, kwa sababu dhambi ya mmoja ni dhambi ya wote. Even himself he can find he was a sinner. Anasema Nuhu alikuwa ni mtu wa moja wa haki. He was a righteous man. Mbili, mkamilifu. Tatu, aliyekwenda pamoja na Mungu. Kuna vitu kivipoteza kwenye maisha yako, neema yako inashuka. Anaposema mtu asipungukiwe na neema ya Mungu, you have to know kwamba neema inaweza ikakupungukia. Kumbuka hii neema tunayozungumza nyingine ni ya nini? Ya kukusaidia wakati wa uhitaji, wa kukufikisha pale Mungu anapotaka ufike, alipokuumba kwa ajili ya wewe kufika hapo. Yuko Mungu ambaye anawatoa watu chini kuwapeleka juu. Lakini kupe siri, wote ambao wamewatoa kwenye Biblia chini kuwapeleka juu kwa neema yake walikuwa na sifa fulani unique. We can trace from Moses, from grass to grace. Moses, mtu ambaye maandiko anasema ya kwamba walimtupa kwenye kichanja, akaenda na mto, lakini akaokotwa, akaepelewa kwa Farao, akalelewa huko, akakaa huko. Biblia inataja sifa ya Musa, alikuwa ni mwanadamu mpole kuliko wanadamu wote chini ya jua. Hata Miriamu na Haruni waliposimama kumsema, Mungu anawaambia, hamkuona aibu kunyoosha kidole juu ya mtumishi wangu huyu? Hamjaogopa? Alafu unamwona Mungu anamtokea ili awatoe Israeli Misri, anambia umepata neema machoni pangu. There is something you have unique, na unakipalilia, na uko nacho serious, kinanilazimisha nikupe neema juu ya neema. Ningeweza kuchagua wengine, lakini kwa nilivyo kutazama, kwa mtazamo wangu, naona unanifaa kwa safari tunayoiendea. Hasa Wakristo wengi wametegemea hii neema ya jumla. Ulishavutwa ndani ya neema ya Kristo, unatafuta neema juu ya neema. You find grace upon grace. Hii ndio inasababisha unaenda kimataifa. Hii ndio inasababisha huduma yako inabadilika. Hii ndio inasababisha maisha yako yanabadilika. Hii ndio inasababisha watoto wako hawabaki kwenye ile level waliokuwa nayo. Niliwapa jana mfano hapa connect wifi hizi. Wote hapa akatokea mtu mmoja akatunganishia wifi moja. Ingine inashuka. Sema hii nayo. Ukitegemea hiyo unayotembea nayo, nadhani kuambia kuna mahali utafika. Huduma yako haitafika. Kipawa chako hakitafika. Neema juu ya neema. Mungu amekuvuta. Do you find another grace? Umeitafuta hii neema nyingine. Na hii Mungu akupi bure. Hii lazima udhamirie kutoka ndani ya moyo. You must decide from your heart. Ukishajiona una kipawa lakini hamna mahali unaenda, tafuta mfumo. Na hakuna kitu kinaweza kupinga neema isipokuwa dhambi. Wote tunao celebrate kwenye Biblia, tunasema walitolewa chini wakapelekwa juu na Mungu. Go and find. Ilikuwa ni upendeleo? Maana Bwana hana upendeleo. Katika kila taifa mtu amchaye yeye hukubaliwa na Bwana. Mungu hajawapendelea mtu, hana upendeleo.